السلام ورحمة الله وبركاته، كيف أنت يا أخي آلي أبوديو؟ بإذن الله الحمد لله وثلاثة لله إزداد. شيخ أساسا ثلاثة بيقول جادي في البيان كسر مفوق وجالة. تمكبالي كوانزا ماتوكيو يا جانا مشيزو ومبيتا سيدنا فوكس نا مشيزو يتو ذيدي يا نيشنو الأهلي بنجامين مكابا نامين يتوكو جا كوندلزا تنشوكيفانيا كتكا وانجاو نتوتفوز واتوا يا مكوندي. Ujio wako leo Lupaso katika mechi ya mtani wako ni kwa mabaya ni katika kusapoti Tanzania? Ni mabaya, mimi siwezi kutoka nyumbani nikaja kuwatakia mazuri. Nimeacha kazi zangu nyingi, nimekuja kuangalia makolo, nina kazi nyingi za kufanya. Na kuangalia hao unajua unapata dhambi, yani kuna kwenye dhambi kumi nusu unapata kuangalia Simba. Kwa hiyo mimi nimekuja nijipatie madhambi ya kuangalia Simba, hivyo hivyo nitafanyaje? Na ukiniona mimi nakuja na tasbihi yangu hii ya njano na ina rangi nyekundu huko na nyeusi, utoboi brother. Hii tasbihi maana yake nini? Kanipa mzee Mongoli. Yaani kanipa mzee Mongoli nikisema Asek Mimosa chuma, Asek Mimosa chuma, Asek Mimosa chuma. Yana wakati wewe unacheza hukupiga tasbihi? Tasbihi ilichelewa kuja. Tasbihi ilichelewa kuja. Wewe mzee wa thalatha. Yaani tasbihi ilichelewa kuja. Watu wakwambia unaitwa mzee wa thalatha? Mzee wa thalatha. Thalatha unajua? Thalatha. Yaani thalatha bin sifuri. No. Thalatha bin sifuri. No. Sawa. Yaani unajua khamsa lakini. Khamsa unajua. Jana Yanga kaingia kwenye mfumo. Wale jamaa wana akili nyingi. Walijua kupishana na Yanga wawezi. Walichofanya wakakaa nyuma wakamwachia Yanga mpira. Kilichotokea ni kipigo cha mbomwizi. Yanga jana kapigwa. Sema kikubwa tunachokiamini kwamba lolote linawezekana, kwa sababu jua akichukua kama pointi 9 zile za nyumbani, unanielewa vizuri, akichukua pointi 9, akichukua pointi 9 za nyumbani, kila kitu kinawezekana. Bwana, kwa hiyo ndio hivyo. Wao tuliwapiga 5, kwa hiyo wasiongee kuhusu 3. 3 wao mbona washapigwa? Mbona walipigwa 3 mara mwisho na Asek Mimosas? Kwa hiyo 3 ni magoli ya kawaida. Tumefungwa 6 jipango kwenye mchezo. Ila leo nasema kila baya liwakute na Simba Mankolo. Leo wasichomoke wasipate hata draw. Leo kila baya liwakute wa Simba Mankolo. Leo wasichomoke wasipate hata draw.